Hii ni kutoka kwa Rigathi Gachagua kwamba serikali ya Kenya Kwanza itaongoza kwa zaidi ya miaka 20. Hesabu ni rahisi. Ruto anakula tano za kwanza, na wanasema kwamba mwaka 2027 watamrudisha, kwa hiyo inamaanisha tano ya pili. Hapo tayari tumefika 10. Alafu sasa Rigathi Gachagua atakuja tano tena after 10 za William Samoei Ruto, hiyo itakuwa 15. Alafu Gachagua bado atakula zingine tano, iwe ni 20 strong. Sasa hapo mbele hatuwezi tukazungumzia, kwa sababu tunazungumzia kitu ambacho kipo na wanakiona wao, sio sisi kama wananchi. Wao wanavotaka ni ndoto yao kama muungano wa Kenya Kwanza. Hii haiwezi kukuja bure. Inamaanisha lazima kazi fulani ifanyike. Namaanisha nini? Lazima wahakikishe kwamba kila mtu anarudi au anakuja upande wao. Kila mtu, na kama sio kila mtu, majority wawe upande wao. Cha ajabu ni kwamba hawapigi hesabu ya wananchi, hapana. It's not all about wananchi. Na hawa, kwa sababu kama wangekuwa wanapiga hesabu za wananchi, inamaanisha kuna vitu fulani ambavyo wangekuwa wanafanya ambavyo automatically vingekuwa vinawaconvince wananchi, alafu wananchi wangekuwa upande wao. Nikizungumzia watahakikisha au wanatakiwa kuhakikisha kwamba kila mtu yupo upande wao, ni watahakikisha kwamba hawa viongozi, unajua viongozi wana roles tofauti tofauti. Raila ni tofauti na Uhuru, Uhuru ni tofauti na Kalonzo, hivyo hivyo. Umenielewa mtazamaji wangu? Wahakikishe watu wamekaa upande wao, sio wananchi lakini viongozi. Na ndio maana kuna vitu vitatu ambavyo wamefanya. Cha kwanza, chama kiwe moja. Yani ni UDA. Ford Kenya vunja, ANC vunja, na vyama vyote vingine hivyo. Wavunje, alafu sasa wajiunge na UDA. Wawe na chama kimoja. Tayari hapo ameshawanyang'anya pumzi hawa watu wengine. Sio kama unanielewa, washawanyang'anya pumzi vyama vingine, kwa watu wako huu, wako upande huu mwingine mtazamaji wangu. Sasa sikilize. Ukiachana na chama kuvunjwa na kutengenezwa, sio kutengenezwa lakini kujiunga na chama moja ambacho ni UDA, kuna shughuli ambayo imeendelea, though squeeze ime, kuna break flani ambayo ipo, kutoa wanasiasa kutoka vyama vingine kuja kwenye vyama vya ukiachana na kutoa viongozi hawa sasa wabunge na wanazungumzia. Mnajua hawa ODM rebels, mnawajua kina wanaitwa, yule jamaa anaitwa nani, Nyamita, kina David Ochieng, Lisha, yule wabondo anaitwa nani jamani, kuna yule wabondo pia. Yani kuchukuliwa kutoka kwenye vyama vingine kuja kwenye chama cha UDA. Lakini ya mwisho kabisa ni kuchukua watu ambao wana nguvu kubwa kabisa kisiasa. Kwa mfano mtu kama Uhuru Kenyatta. Na ndio maana tunataka tuzungumzie Uhuru Kenyatta na kitu ambacho Rigathi Gachagua anatafuta. Raila Odinga nadhani alishatoka kwenye hiyo list ya watu ambao wanaweza wakawa convinced wakarudi upande huu mwingine wa Kenya Kwanza. Yeye Raila ni kitu ambacho hakiwezi. Yaani hata kwa ndoto haiwezi katokea kwamba eti leo eti Raila Odinga sio amejiunga na UDA ama sio amejiunga na Kenya Kwanza, eti sasa ODM tena imekuja. No, it's something ambayo haiwezi kufanyika mtazamaji wangu. Now tunakuja hapa kwa Uhuru Kenyatta. Rigathi Gachagua anataka mazungumzo na Uhuru Kenyatta. Sasa Uhuru Kenyatta inamaanisha kwamba kama atakuwa na mahusiano mazuri na Rigathi Gachagua, then automatically Uhuru kukutana na William Samoei Ruto itakuwa rahisi sana. But swali ni je, Uhuru Kenyatta atakubali? Ndio swali langu. Uhuru Kenyatta atakubali kukutana
na William Samoei Ruto. Sawa, Gachagua anataka kukutana na Uhuru Kenyatta kwa sababu Ruto hawezi akakutana na Uhuru directly, labda kupitia Gachagua. Asa Gachagua naye ana kibarua kigumu cha kuconvince Uhuru Kenyatta kukutana naye. Kumbuka kwa muda mrefu sana Uhuru Kenyatta amekuwa akikataa kabisa mahusiano na hawa watu, hata kwenye mikutano, hata kwenye mazishi, kuna sehemu nyingi sana hajakuwa akienda Uhuru Kenyatta, kwa void tu kukaa na hawa watu, kwa sababu anajua vizuri kabisa kitu kipi ambacho kilitokea, mtazamaji wangu. So kwa nini it's not easy Uhuru Kenyatta kukutana na Rigathi Gachagua? Sasa mission ya Ruto kumleta Uhuru Kenyatta inakuwa ni vigumu. Before tuizungumzie hiyo, mtazamaji wangu, nataka kusema asante leo hii. Nimewasiliana na familia ya Pascal kule nyumbani, and tumefanikiwa kununua mabati zote 22. Tumefanikiwa kununua pia miti. Yes, zimepelekwa mpaka nyumbani. Kwa hiyo jamani, sasa hivi kitu ambacho vitu ambavyo tumekosa ni mlango, madirisha mbili, alafu na pesa ya fundi, kwa sababu tunamjengea ka nyumba kadogo tu. So labor ni 5000. Nyumba tunaweza tukapata pia ya kama 1000 ngapi jamani? 6-7, nitaongea na fundi aniambie, but madirisha pia yapo ya 1400-1500. So tunaendelea. If wewe bado umeguswa na hii hapa na bado hujachangia na unatamani kuchangia, there is no problem. Unaweza kuchangia kupitia details ambazo zipo kwenye screen, and mimi nitashukuru sana, na Pascal atapata kitu. Pascal au atapata nyumba. Pascal ni miongoni mwa watu ambao waliathirika na mvua ambayo ilinyesha, na bado inaendelea kunyesha by the way. Pascal anatokea Nyando, Kisumu. Mliona habari juzi hapa. Ilikuwa ni noma sana. And hata sasa hivi ninavyoongea, miongoni mwa watu ambao walipelekwa kwenye shule ku tafuta usaidizi. Sema leo tumepelekwa kule nyumbani ili apokee mabati, ajue ni wapi ataziweka, kama ni kwa brother yake au kwa ndugu yake. Alafu wasubiri tuone kama tutafanikisha hii hapa. So kindly, naweza tamani kuona nyumba imesimama jamani. Kwa hiyo nawaomba tuanze pole tu, kama tunaweza tukapata ya fundi anze ujenzi, itakuwa bora zaidi. So it's not easy. Tunarudi kwenye point ya Uhuru Kenyatta. It's not easy Uhuru kukubali mwaliko wa William Samoei Ruto State House. You know, as much as Gachagua atajaribu kupata mwanya wa kukutana na Uhuru Kenyatta ili sasa amlete karibu, mahusiano ya jengo yatengenezwe, kesho tushtukie Ruto na Uhuru wamekaa pamoja State House, haitakuwa rahisi. Yani sio kazi rahisi. Ni vigumu kama kuiamsha serikali hii hapa ya Kenya Kwanza. Umenielewa sijui? Kwa sababu number one, wananchi wataichukuliaje wakati Uhuru mwenyewe alishasema hawa bado. But Kenya Kwanza umefanya nini so far ambayo inaweza kufanya Uhuru labda abadilishe kauli, aseme kwamba sasa wako vizuri, tunaweza tukakubaliana na vitu vyao? You know, wananchi wataichukuliaje? Kuna namna Uhuru alishawaaminisha wananchi, and vitu hivi huwa vinaonekana. So itakuwa very funny kuona Uhuru Kenyatta amekana William Samoei Ruto. Number two, watu Azimio wataichukuliaje? Nazungumzia viongozi. Yes, nazungumzia viongozi. Huyu mtu alisema alitusupport mwaka 2022. Imetokaje au imekuaje tena mpaka amekuja kukutana na watu ambao yeye alituambia kabisa sio watu wazuri? Yaani hiyo ilitokaje? Umenipata hapo, mtazamaji wangu? Lakini pia atakuwa mtu wa ajabu sana Uhuru Kenyatta kama atasahau baadhi ya vitu ambavyo amefanyiwa, kwa sababu I'm very sure kitu ambacho huwa kinamzuia au vitu ambavyo vinamzuia Uhuru Kenyatta kupatana na Gachagua na William Samoei Ruto si tu kwamba wamekuwa kimshambulia, no, there are some other things ambazo hawa watu wamefanyia Uhuru Kenyatta. Trust me, haitakuwa rahisi Uhuru Kenyatta kukubali au kuwa in good terms na hawa watu. And hivi ni vitu ambavyo vipo. Hivi ni vitu ambavyo vipo. Na kuna vitu vitatu ambavyo wewe unaweza kuchukulia like normal, kwa sababu labda haukufanyiwa, labda yeye ndo alifanyiwa, ukaona kama ni kawaida. Lakini ni vitu ambavyo ukifanyiwa hata wewe ungekuwa Uhuru Kenyatta, hawa ni watu ambao ungekuwa unaangalia tu kwa TV,
wachana na kushambuliwa. Ino kushambuliwa it's normal kwa siasa. Kwani Raila ameshambuliwa kwa muda gani na hata wanaomshambulia sometimes anakutana nao? Kuna watu, kuna vitu mtu akikufanyia ndugu yangu. Yaani hata kama wewe ni mtu wa aina gani, una upendo kiasi gani, unasamehea kiasi gani, hauwezi ukakubali kuendelea kukaa naye. Unaweza ukamsalimia, unaweza ka hapo inaishia, au hamwezi mkafanya vitu vingine. Hapo sio kama tunaelewana watazamaji wangu. So mimi nakutaka kutajia vitu vitatu ambavyo hapa Ruto alikosea sana. Siasa watu wanatofautiana, sikatai. Watu wanarushiana maneno, watu wanaharibiana majina, watu wanafanya nini, it's normal kwa siasa. Huyu atasema, hey, yule mchawi, hey, yule muongo, hey, yule sio nini, it's normal. Watu watasema, you know, kutaka pia kuconvince wafuasi kwamba mimi am the best, yule sio the best. Huyu amejenga kanisa, huyu ajengage kanisa, huyu sio anafanyaga nini. Ni mambo tu ya ku, you know, ya kuchemsha tu siasa ionekane uko vizuri na nini na mambo kama hayo. So number one, kwa hivi vitu vitatu ambavyo Ruto alivifanya mpaka yani hata sasa hivi Uhuru Kenyatta hawezi akataka stories zao, ni kuingililia mamake. Watu wengi wanaweza wakawa hawakuguswa, lakini Ruto kuingilia mamake Uhuru Kenyatta, hiyo ilikuwa ni blanda kubwa sana. Hangefanya hivyo. Mamake Uhuru Kenyatta, Ruto kumuingililia ilikuwa ni noma, ilikuwa ni blanda kubwa. Kwa sababu walianza sasa kumshambulia, wakaanza kumtupia maneno. Yu mama ambaye hata hakuwa, you know, hakufanya siasa yoyote, hakufanya kampeni yoyote, hakufanya nini, unless alifanya chini ya maji. But kushambuliwa ambao mpaka akanyang'anywa security. First lady akanyang'anywa security. Mpaka yani mpaka Uhuru akapeleka watchman pa. Ah, it was so sad. Ah, hawakufanya vizuri. I think hii video watu wanatakiwa kuiona. Mama Ngina Kenyatta will spend a second night without government security, with police officers who were deployed to her Gatundu home briefly during the day, packing up in the evening and leaving the home. Officials say the former First Lady has resorted to the services of a private security company. We get more from our very own Mary Mwoki. A day after security officers manning the premises of Mama Ngina's Muthaiga and Ishaweri homes were recalled, a group of armed officers was deployed to the Ishaweri home of the former First Lady. An officer who declined to speak on record says they were deployed to the Ishaweri home of Mama Ngina at 7:30 a.m. Wednesday morning, roughly 14 hours after they were recalled and ordered to report to the nearest police station. At the road leading to the former First Lady's home in Gatundu, heavy police presence was visible, with barricades set up a few meters to her home. This group of officers left later in the evening. At home, this contingent of armed officers stood guard at the gate, replacing private guards who manned the premises overnight after armed security was withdrawn on Tuesday evening. The situation was different at Mama Ngina's Muthaiga home in Nairobi, and like in Ishaweri, this access road leading to the home was devoid of armed security. At the gate, these four guards from a private security company were on guard duty, their wooden batons a far cry from the guns, which are under normal circumstances a common feature on personnel guarding the home of Kenya's first president. A guard who declined to speak on camera says they were increased from 2 to 5 after armed police officers who normally guard the premises were recalled. The withdrawal of armed security from Mama Ngina's homes comes amid accusations by government officials, including President Ruto and his deputy, Rigathi Gachagua, that former President Uhuru Kenyatta is funding the ongoing anti-government protests. Mary Mwoki, Citizen TV. Alafu niambie kama vitu hivyo anaweza akavisahau Uhuru Kenyatta. Nakumbuka hata kipindi Ruto na Uhuru hawaelewani, hakuna siku Uhuru aishaye kumwingilia mamake William Samoei Ruto. Hakuna. And hapo alikosea, apende asipende alikosea. Like kama ajali, whether anajali ama hajali, alikosea pale. Na inabidi tumwambie alifanya makosa. Number 2, Ruto au serikali ya Kenya kwanza kuingililia watoto wa Uhuru Kenyatta. You also what happened. Kuna watu
wakafika pale nyumbani kwa Uhuru Kenyatta, sio ilikuwa ni usiku ama ilikuwa saa ngapi ile. Uhuru akaenda pale, Uhuru alikasirika sana, guys. Did you saw what happened? Uhuru alikasirika sana, akasema mimi nitafuteni mimi. Watoto wangu vipi sasa, wanaingiaje mambo ya siasa? Oh, be masi, kuna masilani kama yaliletwa hapa. Oh, stories zikaanza hivyo hivyo. Oh, tunataka mabunduki ambayo yalikuwa yanatumika kwenye nani, kwenye rallies ama kwenye maandamano. Nduru was like, "Eh, hata kama mnanitafuta, watoto wangu jamani, hapo mnakosea sana." And I think hiyo video iko hapa, watu wanaweza wakaiona. I unfortunately I have no other explanation to give, because all of these things are flowing in a row. I have a whole minister of government staying there that is going to do I don't know what in front of my mother's house. I have people who have been guarding my mother for the last almost 50 years withdrawn at night. I have now a situation where my son's home is being raided for things that I don't understand. So I ask myself, what does this government want? Because if it wants me, the fact that I've been silent doesn't mean I'm scared. Come for me. Why do what does my mother have to do with anything? What does my children have to do with anything? Kama shida yenu ni mimi, I'm here. Right? Yeah, they know where I am 24/7. Right? Why all this? Intimidate a 90-year-old woman. Intimidate children. Right? If it is me you want, what, come and tell us what you want. Yeah. Mr. President, they have been claiming that you are behind the Azimio la Umoja protest and you're funding the protest. Perhaps, how do you reply to this statement? You tell me, right? And I have said it severally. And that's why I keep saying, maybe silence sometimes is not right. Yeah. But I have ignored it because I have asked myself, how? Yeah. What does the issues that Kenyans are talking about have nothing to do with me? All right. Have you seen me in any of those events? Have you seen me talk about any of those events? Yeah. Now, if you say it because of my association with Raila, am I not supposed to talk to my friends? Is that a crime in Kenya today? Yeah? Is that a crime? Maybe you should tell me. If it's a crime, maybe you should say, oh, it is a crime to associate with this individual, with this. I thought the only crime was to associate with terrorists. So are you telling me that they are terrorists? Then, because then that would be the only argument you would have. Or bank robbers or something. Right? Yeah. But I thought we lived in a democracy in Kenya. I believed. Yes? And that's why I handed over whatever. I may not have supported this government. Yes? But I accepted the will of the people, didn't I? You all saw me in broad daylight. Was I forced onto that field? Right? See, I did what I was supposed to do. So what else do you want? Yeah, me, this incident, I leave to the lawyers. Because they should tell me what they want with my children. Yeah? Do they want? They've removed their security. Now I hear they want to remove their personal weapons. So what? Are they wanting to do that because they are planning something? And if they are planning something, yeah, my only plea, don't plan against my mother, don't plan against my children, plan for me. If it is me you want. Leave them alone. What do they have to do with anything? Yeah? How many people are licensed to hold weapons in this country? Yeah? Did they not follow the right procedure? Tell us. Tell the world. If it's a question of illegal weapons, then tell the world, yeah, these people have illegal weapons. Right? But if they are licensed weapons, how many people in Kenya have licensed weapons? Even foreigners. Yeah. Right. Ilikuwa noma, ilikuwa mtihani ndugu yangu, ilikuwa mtihani mkubwa sana. Baadaye tukoona sasa wanangangana na chama Jubilee, wanangangana na chama, wananyangangana, wanataka kunyanganya Uhuru Kenyatta. Wakafanya vitu vya ajabu ajabu, mpaka wakaenda kwa ofisi, sio wakafanya nini, sio wakaleta vita.
Uhuru mwenyewe akashindwa mpaka unaona Uhuru anatokea. Uhuru alitokea wakati watoto wake waliingiliwa, wakati mama yake aliingiliwa, wakati chama chake kilikuwa kinataka kuchukuliwa cha lazima. Watu wanakosaga kuona ukubwa na nini, but trust me, bila Uhuru hii chama ingekuwa imeenda. Alipambana ile siku alitoka pale na mliona what happened. So ni baadhi ya vitu ambavyo vilimuingia sana Uhuru Kenyatta, and I feel ni kama hapana. You know, now this is too much. Hii hapa haiwezekani. So in short, kitu ambacho najaribu kusema mtazamaji wangu ni kwamba itakuwa ni vigumu sana kwa Rigathi Gachagua kufikia Uhuru Kenyatta. And kama kuna kitu kinamwambia William Samoei Ruto kwamba through Rigathi Gachagua atakutana na Uhuru Kenyatta, then hiyo itakuwa ni ndoto. Labda ikuje itokee baadaye, lakini sio sasa hivi. Kwa sababu bado vitu ni fresh. You know, juzi juzi hapa ndo mmemfanyia maajabu. So itakuwaje tena imekuwa ni ghafla tu, yani mnataka kukutana naye? Kwani yeye kwani sio binadamu? Hasikii kabisa au hahisi uchungu? Anyway, sijui kwa upande wako unafikiria nini. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. But kikubwa zaidi, subscribe ili uendelee kupata taarifa nyingi na mpe kila wakati. Bye bye. Ajadu ngamosi. Koro we matin ka wono cha kwalimi kendo banka ne walimu dichi mukwongo. Bila ndu ni Pascal odi amba wonda. Ami ka wono ya sawa kwanya ido mabati ya leo yende kero ga bodo. Magi yende go eko, gidi yende prario gaboro, mabati bende ni kanyo, pirario, kuro maeja duumu. Kuro ere wachi mare ingo kendo, made wachi? Ana kwa mne kanya soye, ukonya mna yudu kama nyara daki. Kamano. Gini yucho timi marachi kabisa, ha? Yuto, nuku ya marachi, kakana nyalo na otama. Yeah. Mano sasa, wabiro manena kake konyo. Mae kaka gigi chala. Agie kombe ge manyocha pio ketho. Ero mae ode manyocha kore pinyino.